school and I love you too. Wow, I like it. Me too. But for how long will I keep waiting? Oh, you're gonna wait until I'm done with my high school. Till you're done with the high school? Mm-hmm. But I really love it that I want to marry you. Yes, if you really love me, then be patient. It pays, remember? It's just 5 months away. And you think it's too far? Too short. Yes, it's too short. Time is too short, but do you promise? I don't promise, but I would suggest also. Like, you see many people here. Yeah. It's good to let, after one finishes high school, yeah, to let that person enjoy life kidogo. Tukona ye. Enjoying life tukona ye. How do you see it? Mm. That's good of you. It's good. I like it too. Wow. Today, food alone was so sweet. Wow, thank you. And then pick up. As kawaida mnajua ni nani? Music wa wewe. Nani mwingine apart from your play partner? That's like you. Nani mwingine apart from your play partner? Sasa nyinyi mnazungumza bale chakula huku mimi sikushiba. Eh, mzigo. Ah, hujashiba? Sikushiba mimi nasema. Una uhakika? Tumbo langu ama lako? Ni lako lakini nahisi tu. By the way, niko na good news. What? Hey. Mimi naona wakati wangu wa kupata jiko umefika. Ati jiko? Jiko ya nini? Yaani ndio kumaanisha kabisa uridhiki utosheke na chakula cha mamako ndio unataka kwenda jipikia. Ama unataka kuanza kujipikia? Wewe hujaridhika na ile chakula sarau pika. Mama na dadi bado mko analog. Hey. Na uzuri wetu mnapenda kukula. So ile kitu nilikuwa namaanisha nataka kuoa. Ah, wow. Itakuwa surprise. Hapo nikwambia mwanangu, umefanya vizuri vizuri kufikiria kuoa. Lakini ujue kitu cha kwanza ni kujitafutia wewe chakula na kumtafutia mkeo. Kama vile mimi ninavyojitafutia mimi na mtafutie mke wangu. Hivyo hata tukila inabidi tule manaka chakula ni chetu tumejitafutia sisi. Ndio hayo. Sasa dad nikioa sitakaa huku. Sara? Yes, madam. Kuja uodoa hizi sahani. Zinaenda hizi hapa. Guys, na thanks sana kwa come for this in-house. Na mzinga iko hapo. Why waste your time? Jichavue. Oh, thank you. Kama pesa iko, what should we do? Jichavue. What is it? I'm okay. Yeah, sort yourself, sort Cheers. What do jichavue? No. Cheers in a tie? No. Now you all don't want to cheer with me? No. With tea? You mean sit to nageji na wana chukua chai? I'm wondering. Cheers na chai? Unheard of. Sijaisikia kitu kama hiyo? And it's your bash. Yes, I don't do alcohol. You're not in here. So, what do you expect? Well, I was brought up by people in church, so alcohol is a no. Oh. Guys, please, leave alone that. Oh, la la. Jichavueni. So, babe. Yeah. I was suggesting we can do sex only after marriage. Ooh, come and hear this, oh. Hey. Hey, kwa nini dhambi? Umechoka kubash? Vazi Mary. Wait, just behave yourself. Oh my. Uko sawa? Yes. Ai, usi no mo. Victor. Yeah. Are you serious? Babe, can I use the ladies' washroom? Can you? You can, you can. Okay. Charles, kama utakuoa, litakuwa ni jukumu lako kumtunza mkeo na ujitunze wewe kama unavyomtunza mamako na kujitunza mimi.
Oh, eti nani anaoa? Charles. Hata nilikuwa nimeonyeshwa na roho wa Mungu akiwa ameoa. Yeah. Bro, and as you can see your prayer partner hapa ametosha. Futa. Beba vitu uondoshe hapa. Na bro, hebu mwangalie. Sula tabia zake ziko sawa. We. Huyu ni kama prayer partner kwangu. Namchukua tu kama sister in Christ. Full stop. Ndio hivyo hata mimi naambia kila siku manake maisha ni yako jitafutia mke wewe. Ukutafutia mimi. Sidi ya siku tafutua lakini nataka ajue kitu moja. Mam. Sikiza. Wait and relax. Nime relax. But nataka kupea mabaidha kidogo tu. Ujue kitu kimoja mke mzuri kutoka kwa Mungu. Sidi ya kata mam. Kwa hivyo itabidi tu ingie kwa magoti. Thanks for the advice. Welcome. Ah, alafu, tutakuja mjua lini? Nataka tu kumjua. Sio. Surprise. Hiyo itakuwa surprise. Surprise. Dad, itakuwa kama surprise. So kazi yenu ni mkae chini, mtulie. Siku ikifika, I'll surprise you guys. Learn about? A virgin girl, like seriously? Virgin girl? I'm the mastermind. The big mind. Just know, I have a plan. Kwenye una plan kufanya nini? It's not even tomorrow, the day after tomorrow. Just tonight, this night. Hey, Kwan, what are you going to do? Nini ni unaenda kufanya? This is what I'm going to do. Baby? Yeah. Now that your friends are gone, what do you want from me? Babe, I need you. Need me? Yeah. But I'm right here beside you. You don't understand. Make me understand. You're so funny. Of course. Your words, well, just take me to a world of fantasy. Yeah. That's but funny. Please, do you sometimes behave weird? In terms of? Like just right now while my friend were here, you were bashing because of you. Yes. Why do I have to make a temporary me? Tea. Yeah. And the bash was yours. You know, that's letting me down before my friends. Na bado, jona majabu. What? What? Anyway, that's why I just love you. You just love me? Yeah. Because you're always there, you know, you always see you. Can never change. I'm always the original me. Yeah. I love that. That's good of you. Anyway, now. Yes. Now that the friends are gone. I think it's high time now you can just enjoy yourself and have the other side of the party. What do you mean? To be nice. There are many ways of that to be nice. Yeah. Change the venue and head to the Bashes of bedroom, you see. I think you should just go straight to the point. I just mean that you should have just the 3-letter word. What? Yeah. 3-letter word like. Okay, there are many. Just go straight to the point. You're beating around the bush, and understand. I hate that. You don't understand. Can't you know what a man requires? Requires. Everyone requires life, health. Okay. Maybe I'm using. Natumia maneno ambayo. What is it? Stop holding. Cool. Your hands are sweating. Cool down. Ish. Hey. Babe. Hello. Trying to live. Yes. With you, what's wrong with you? Cool what down. Do you want? To Leah. Tumejibamba, now it's our time. Time for what? Given us room. Just come back and enjoy yourself. Behave then. Don't worry. Stop caressing me. I thought you promised to wait until you get married. I do. Then? When what? Have I broken the promise? Yes. I've not yet done it. You're misbehaving. Just cool down. No. Hey. Look at this man. What are you doing? Slow down. Just
What are you up to? Just be cool. I will sit down. Yeah, look at this man. You, useless man. No, get out of here. Nimemaliza hivi fourth form. Nasikia kufanya kosi ya kukua daktari. Daktari? You want to be a doctor, my daughter? Yes, a doctor. Kama nani? Uyu mtu mwenye uchinja akili anaitwa Ben. Si ni Ben Carson? Hata uwezi jua ni Ben Carson. Ben Adictubos. Ai! Umetupa 40. Ben Carson? Uwe unachinja watu? Si ni kuatibu? No. Doctors live a very hard life. Na pesa nayo. Pesa nayo. Hawezi kufikiria kitu ingine. Dad, unaweza ishi bila pesa? Wachana mambo ya pesa. Unachinja mtu. Kuchinja mtu. Ukiwaua wengine. Si kuua. No, forget about being a doctor. Think of some other things. Like? Yeah, things that are technical. Things that you can do with your own hands. Kama? Yeah? Foreman. The foreman. Kubaf. Stupid. Wena bangi zako. By the way, uyu kijana, ongea na uyu kijana uyu. Ngoja na nijibisha jibisha ni kama mimi nilika yake. Hey. Usijui tutamfanyia nini? Mimi naona tumpeleke rehab. Kufanya nini? Wanapeananga chakula. Unafikirianga chakula tu. Can you talk to your brother? I'll talk to my brother. He's big headed, I see. I can see even me very big. You can see your head? Yes. Look at you. Like me. Na wewe unataka, what do you want to be when you grow up? Ninataka kusomea pilot. Pilot? Wewe mtu wakupata ifo endelea na masomo nyumbani. Nyamaza. Unaendelea na ndege ukiendaga. Na hizi bangi zako. Ujue wenye tutaishi na wewe. Unasikia? Si niliacha. Tunakutaka jera. Unasikia? Kufanya nini? And I'm very happy. Na msichana. Huyu msichana anifurahisha sana. Cindy is a very good girl. Yeah, huyu atasoma. Hata hivyo anasema anataka kuwa daktari. Anataka kuwa daktari. Tukigojeka, tunaenda kwake atakatezeka. Tabia zake na kichwa chake ni cha baba yake. Wewe msichana ni kama mama yake. Hapana. Kichwa chako ni cha huyu. Huyu. Huyu mwenye hashiki. Ndio hashiki sasa tusizoeane hivyo. But my daughter, I can do anything for you. Really? University utakupeleka. Ndio maana. And don't let me down. Sawa sawa? I'll not let you down. Wachana na huyu wapangi. Never mind about him. Nowadays, we have human beings and human beings. Really? Yeah. Anyway, niambie. Anyway, my dear. Yes. I just nimefanya tu siku ya leo. We took a promise. And to show you that I love you. Na kuonyesha kwamba sitarudia makosa kama hayo tena. Yes, will you promise not to break my heart? Yeah, I promised and I did not just promise. That's why niko hapa. Suppose you break the promise. Now, I'll just take the judgment. Do you know it's not made of stone? Babe, I just want to be the best man you can get. Are you sure? 99.9%. Come on. Mwende mchungaji. Mwende Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe mchungaji. Amen. Unaendeleaje? Naendelea vizuri. Karibuni sana katika nyumba ya Bwana. Nimeshukuru kukuona. Haya. Kuna jambo ambalo limekuwa likinisumbua sana kwa muda. Nimekuwa likinijia kama ndoto. Na nikasema sitangoja hadi Jumapili ndio nikuje nikueleze. Kama nitakuja leo kwa ofisi yako, nikuje nikwambie. Kwa sababu kwa muda nimekujua nimekuwa nikiomba Mungu anipe mke. Na nimekuwa nikiota ndoto na huyu mwana dada ambaye anaonyesha ni kwamba atakana kwamba atakuwa mke wangu. Lakini jambo la kunishtua ama la kunishangaza ni kwamba huyu mwana dada ana machozi mengi sana.
Hata mimi nimekuwa nikiomba na kufunga kwa sababu ya hilo jambo la kuwa wewe unataka la kuwa upate mke mwema. Na kama umepata ndoto, hiyo ni ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu haezi kukupatia jaribu ambalo linaweza kuwa kubwa kuliko vile wewe unaweza kuweza. Kwa hivyo tumtumainie Mungu, na kile ningekuhimiza sana ni ukue shujaa katika maombi na kufunga. Kwa sababu bila hiyo huwezi kushinda. Lazima uwe unahimiza sana kuomba na kufunga. Usijali dunia yangu. Mungu atakupa mke mwema tena mcha Mungu kama wewe. Okay. Ndugu yangu, ina maana kabisa unataka kuwa binti umemwona kwa ndoto? Kweli. Sawa, nitasimama nawe kwa kila jambo na ningekuhimiza uendelee kuomba, usife moyo na Mungu atakupa njia. Amen. Na mchungaji, sio sisi hatutakuweka. Tutakuacha, najua uko na kazi nyingi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba Mungu wa Israeli. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni jemedari Baba Mungu wa Israeli. Baba, tazama kuna kijana ambaye ako mbele yako, anakuwa amekuwa akiona ndoto ambaye ni ya binti. Baba, tunakuomba iwe ndoto imetoka kutoka kwako Baba Mungu wa Israeli. Baba, tunakuomba kama vile ulivyofungua bahari ya Shamu, wana Israeli wakapata njia ya kupita. Baba, tunakuomba hata ukaweza kufungua njia kijana huyu Baba Mungu wa Israeli. Na hayo atakapotendeka Baba, sifa na shukrani zitakurudia zote. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ. Sawa sawa. Alafu, what are your plans for the future? My plans? Uh-huh. Plans zangu ni kutia bidii, ni kutia mimba, then I dump you. Wait, what did you just say? Dump me? I've lost my appetite. No, just kidding. What? It was just a joke. Kwani umechukulia serious? Of course, ulikuwa unataka nichukulie aje mchezo? Ah, Cynthia. Ilikuwa tu utani. Hakuna. You have a sense of humor, but baby, I'm not taking this anymore. You've lost my appetite. Cynthia, please. Tumekuja hapa leo kuenjoy. I was just making fun. Making fun? Yeah, just making fun. This is what you call making fun. What is it? Ilikuwa tu utani. Don't take it serious. Just have a drink. Come on. Yeah. You don't deserve such necessary joke. Don't mind. You should know that ukuwa na mimi, there are many jokes. So you should always be happy. It's a fun day now. And try to make it a fun day. Uh-huh. I've been fun the whole day. Yeah. This is what you're calling fun. Fun. All right. Did you have fun? Of course I did. Yeah. And I promised you that we won't have any intercourse until you get married. Yeah, you told me that. Unakumbuka? Yeah. So and I just think that the best gift should be during our honeymoon. Yeah. That is the best day, right? Yeah. It seems to be nice. Oh. I can't imagine. I'm but longing for that day. Kai, itakuwa lini? So we plan a day. Just wait for it. I'll make it the best day, not only the best, but the best in the world. Sasa itakuwaje? Mimi akai. How do married people feel? Wanasikia ngaje? We'll see on that day. Okay. Anyway. I hope itakuwa the best. Yeah. Some water. Yeah, I'm so thirsty. Yeah, what is good for life? Mm-hmm. The doctor recommends 8 to 9 glasses a day. You have to take enough water. Good for your health. Thank you. Now you feel fresh enough. I'm good. That's good. It's good to have water. So tell me, you called me here. Yeah, I called you here. Yeah, baby, ukinipigia nilikuwa nishaoga. It's just that I was doing some few things in the house. Why are you waiting for this? Waiting for what? For this.
What? Just to come, because unasema ulikuwa umeoga already. Isn't it good to be clean? It's good. Then? Water. Those are the uses of water. All right. Yes. Yeah. Anyway, what did you know that I love you so much? You love me so much? I love you so much. Something is wrong with my head. What is it? I'm feeling kinda dizzy. Kinda dizzy? I don't know. I'm trying to understand how I'm feeling. I feel like sleeping. What is it? I don't know. I feel dizzy. Yeah. I feel sleepy. Yeah. I got mixed reactions. Sijui nini mbaya. Dizzy? Why? I'm shivering. What's wrong? I'm trying to understand how I'm feeling, but I'm not getting into a conclusion. Let's continue chatting. Okay. Are you okay now? Yes, I'm okay. Now, darling, you are 2 weeks from Tiani. Now, what are you up to? I'm up to going to college. You're going to college? To pursue what? I want to be a doctor. A doctor? So that you can be just injecting people? Yes. Doing operations on people? Mm-hmm. Why do you think that's a bad career? What are you celebrating? Have you won the lottery? Better than the lottery. What? You should celebrate breaking your virginity. You devil. What? You broke my virginity. You took advantage of me. Is that something to worry? Why shouldn't I worry? Is that something to worry about? Yes. Something to enjoy. I hate you. What? You finally did it. I did it. You happy, aren't you? More than happy. I kept telling you not to do this. I told you to wait until marriage. Wait what? But this is what you're going to do to me. Now it's like you're married. You claimed to love me. I loved you. This is what love is all about. That's why I did it, because I love you. This is what love is all about. Isn't it? And you're laughing. Love is about feeling good for each other. No. And making others enjoy. It's only that you are asleep. You didn't. No, you want to show me that you've done a good thing. Don't worry, Cynthia. Don't worry. Don't worry. I'm just sorry because I did it while you were asleep. Don't say you're sorry because you're not sorry at all. I could have done that. I'd done it when you were awake. So I hate you. Just forgive me for that. What I value most, something that I treasure really, most. It was really a nice experience to me. Lily enjoyed too, Sala. I just hate myself. But I pity you, you were asleep, so you couldn't enjoy it. Just shut up! You devil! I can't express my feelings. Just shut up! Stop showing me your teeth. I'm not a devil, an angel. Do you think you've done a good thing? Tukakugojea urudi haukurudi, ulilala wapi? Mimi aki mama, acha nikuambie, jana nilikuwa tu hapa nikapigiwa simu na beshte yangu. Nikaenda kwake, alafu tukakunywa soda, alafu nikalala, nikajisikia asubuhi. Alafu nilikuwa
niko ndani ya kitanda na niko uchi. Ati ukiwa uchi kwa kitanda ya mwanaume ama ya msichana? Mwanaume. Si ndio sasa hiyo ni shida gani umeniletea sasa wewe? Lakini sikuwa najua itafanyika hivyo. Sasa na vile nimekuwa device nikakwambia marafiki zangu wengine hata wanapoteza mtu. Umemaliza form 4 si tunatayarisha vile tutakupeleka campus. Hii ndio mambo yenyewe unataka kutuonyesha. Lakini aki mam, ni kweli uliniambia. Na sasa kwa nini ukafanya kitendo kama hicho? Sikuwa natarajia ifanyike hivyo mam. Sasa wewe tutafanyaje? Nitakusaidiaje mimi kama mako? Mimi hata mimi sijui. Sasa vile tutafanya. Umeoga? Mi nataka ni kupeleke police station na tuende hospitali. Because lazima tu report hii case. There is no one supposed to take advantage of you. Lakini tafadhali ni ahidi utaambia dad. Sasa please dad asijue. Tutaenda aje bila yeye kujua. You know I can't do anything behind my husband. Lazima ajue kenye nafanya. Si lazima ajue. Hata kama uje mdanganya acha tu ikuwe mara ya kwanza tu na ya mwisho. Acha ajue baadaye lakini asijue sasa. Sasa mimi kenye naona tafanya. Juu enyewe babako tukimwambia saa hii vile namjua nakupenda na unajua nakupenda na unajua nakupenda. Kwa sababu umepita masomo na nakupenda sana. Sasa tukimwambia itakuwa aje enyewe? Sitaki ufukuzwe. Nataka uende shule na sitaki bado ulipiwe. Sasa itakuwaje sasa? Mimi kama mamako nitakusaidiaje? Mama, acha tu tusimwambie. Akae tu hivyo. Hapo pengine sasa tutajua vile tutafanya. Yes, my wife. Umeshindaje? Mimi nimeshinda vizuri. Shughuli tu za nyumbani. Na wewe umeshindaje kwenye ulikuwa? Nimeshinda vizuri. Kazi kuhaso. Inabidi. Yes, life is a hassle. Tumechoka sana. Pole kwa uchofu. Lakini contractor hakutulipa. Hai, kwa nini hamjalipo? Contractor sijui anataka nini. Anasema hakuna pesa. Hai, hakuna pesa kwani unafanya kazi ya msaada? Nimekasirika sana kwa sababu nilikuwa nataka nikuletee nyama. Lakini inaonekana hii wiki yote tutakula nyama zenye zimeanza na M. Mutura. Ha? Madhagiro. Kuwezi enda hivyo. Mani. Mahu. Zote. Hapana. Na sitaki. Sasa tukula nini? Takua tukikula saa nini? Sahi, labda sasa tukule githeri mfululizo hii wiki yote. Amini nilikuwa naonelea. Penye tunachukuanga nyama uende uchukue. Kontrakta akikulipa si utaenda ulipe huyo kijana. Najua ni nyama inakusumbua. Si ni nyama inakusumbua. Utakula nyama usiwe na wasiwasi. Lini? Next week, but one. Mi nataka leo. Sasa, Cynthia! Cynthia! Baba Cynthia wachana na Cynthia ameenda kulala kidogo. Ameniambia jiekele tumefanya shughuli ya nyumba. Akasema alale kidogo. She is in bed? Yeah. Sahi? Hmm? Amelala, sindio? Jana, the same story. Juzi, ukaniambia bado sijui she is in bed. Last week, the same story. Is there anything wrong? Kuna kitu inaendelea yenye sifai kuwa najua? Ni nini kinaendelea? Ni nini unaficha? Hakuna kitu inaendelea baba Cynthia, ako poa. Cynthia ako sawa. So today I decided to pay a surprising visit. Surprise visit? Yes. Nowadays you like surprising. Of course. Why did you choose it? Because I see our love is growing stronger and stronger. That's marvelous. You're always scaling heights. Higher. That's great. Yes, our love is growing stronger and stronger and stronger. I mean... But you're so happy today. What is it? Have you just... Because of very, very good news. What? Good what news. Is it the news of our love growing better? Maybe becoming a celebrity couple like that? Of course. What is it? Of course, the news that you're going to receive are going to... I don't know how you're going to take them. I'll take them positively, happily. Are you sure? Be sure. How can I take news about our love
just low like that. I'll just be high. You'll be high? Well, the thing is... Give me the news. The thing is, I'm carrying a baby. We're going to be pregnant soon. Look at yourself. Do you see any joke here? Going to be parents, and you're comfortable with that? Wait. Who is the parent here? I thought that is what you've always been wanting. Always been wanting? Who has always wanted to be a parent? I'm too young to be a parent. Oh. I'm too young to be a parent. So now you're a kid. Look. I never thought kids play games. Kids play games. I am a kid, a young man. Mm-hmm. Yeah? Oh. I cannot even impregnate a girl. Not even. Leave alone a woman like you. Just tell me that you're kidding. Can't be serious. No, I'm not kidding. I'm when serious. Did it happen? How did it happen? Where did it happen? The day you did it on your bed. Do I have to remind you everything? On my bed. Look at you on my bed. Can a cheap girl like you lie on my bed? Doing what? Oh, so doing now what? I'm cheap. I don't need bed bugs on my bed. Now I am cheap. After you took advantage of me. Took advantage of you. Yes. What? What the advantage? Whole night. What advantage? That you raped what? Me. Do you have any advantage? Do you have any advantage? Look at yourself. Do you know I'm not a kid? No. Look at yourself. Talk to what? Do you see? Do you count up yourself among the beautiful ladies? Not even among. No, that's so great. Do you count yourself among the living creatures? Now you want to deny me? You want to deny me? I'm not denying. Let me tell you. This is not a meeting place for parents. If you are going for a parents' meeting, you lost your place. Head to a kindergarten down there or find a place where women and maybe grandmothers or old people are getting their pay. Just go there and get your pay. I'm now in the wrong house. When some days back by or some months back, madam, you were pleading. Madam, what's your name? Do I even know you? No, I don't have a name. You are a parent to be. We are parents to be. Parents are expected in the maternity ward. This is not a maternity ward. Wait. Okay? Wewe atofai kuwa hapa. Fanya hivi. Jambo la busara. Jibebe jinsi ulivyokuja. Ulivyobeba miguu yako ulivyobeba hiyo takataka yote umebeba kutoka kwa kichwa hadi kwenye kucha. Jitoe moja moja guu moja guu pili. Hadi ulikotoka. Katafute baba ya mtoto wako. I am not the father. Wait. Just go. Look, if you just got raped somewhere else, yeah, and you know, because I'm just rising and my, yeah, because I'm still young, you just admire me and think that you can blackmail me. You're not never. Denying you your can daughter. Never. You can never. You're not denying your daughter. A daughter? Do I look like I can never be a father of a daughter? Maybe sons. You're not daughter. Denying your daughter. No, no, never, never. And I also have just DNA tests that prove you're the person. Why are you wasting your saliva? Talking to a wall. I'm not. It can never be understood. Just rise up and go and seek for the father of the child. I am not the father. I'm too young to be a father. Read my lips. Fanya hivi. Simama, jibebe, tembeza viatu, bako ulikotoka. Victor. Unafanya nini? Victor. The moment I step out of that door, I swear I don't want to ever see you. Looking for me or your daughter, you will never see us ever again. I promise. Sorry, see. Fanya hivi. I think kuna macho mingi ya kuwesti na machozi mingi ya kuwesti. Hiyo mate, tumia tu kienda ukiulizia baba ya mtoto huko barabarani vizuri ukitembea. Because I'm sure si mimi unaongelesha. So, it's better you silent, silently walk out of this room. I even have got no words to explain. I don't know what to tell you. I don't talk to dustbins, grandmothers, women, old people. I'm just going. I just want to go. The better. Daughter, son, you are my daughter. You are my too young to be a father right now.
Unajisikia aje leo? Doctor, habari yako? Nzuri sana. Naendeleaje? Tunaendelea vizuri. Eh. Mgonjwa wangu anaendeleaje? Naendelea vizuri pia, naendelea kupata nafuu. Habari yako? Ulipata shida yake ni nini? Aliweza kunywa vilewa vingi sana. Ndio vilimfanya azilai. Hebu, madam. Hebu nikumbushe jina. Wewe ndio nilikuleta hapa kwa hospitali. Wewe? Yeah. Hiki. Nini nilifanya all this? What made you do all this? Mwenye alinipea mimba aliniwacha. Nikaenda kwake kwa sababu yake. So, ukaamua just to waste your precious life. I just want to die. Die. And no, please. There's life after everything. Sawa. Doctor, mimi naona nimwache kuzana machungu sana. Nitakuja kumcheku baadaye. Sawa, mwache apumzike, utarudi baadaye. Okay, na bills zake za hospitali zote nitashughulikia. Sawa. Okay, asante. Una nini mwanangu? I'm good. Una uhakika vinyo na kanda unakaa uko na mawazo? You are good, kazi kwa good, kazi kwa sawa. Charles, kuna kazi nataka tufanye mimi na wewe. Na kazi yenyewe inahusu ile kazi naifanya mimi. Maana nataka aidha nikiondoka ama nikizeeka nikuachie kama babako anakuongelea. Charles. Unasikia? Sorry, ulikuwa unasemaje dada? Tafadhali naomba si mwaje tu nikupumzike. Tafadhali. Mimi nakusumbua. Bona kuna nini unapita? Please, si mwaje tu nikupumzike dad. Haya poa. Sasa mnaona huyo mwanae. Nini namsumbua? Mke wangu. Jasi ni kijana sikiza. Unajua ndio anaanza maisha, unaona? Sasa katika hali ya kazi kutafuta pia na yeye mbaba. Lakini baba Jambo kabisa. Ujambo? Mzuri sana. Mshida aje? Mambo mama. Ah, poa sana. Mshida aje? Mimi nimeshida poa. Hata mimi nimeshida poa. Shule inaendeleaje? Shule iko poa. Nathania una bidii kabisa? Yaani inatia bidii lakini Lakini nini? Imekuwa hada lakini inatia bidii sana. Eh, usituangushe. Sitaangusha. Venye tunatia bidii kukulia kulipia school fees. Eh, hapana mama. Sasa nataka uniambie ndugu yako Charles, kuna ako na mawazo sana. Venye tumemwona hapa anatuchangaza. Mimi ninaweza kuwa inamsumbua. Hai mam. Mimi kutoka juzi Charles nimemwona. Sijui shida yake ni nini.
Sara? Sara? Yes, madam. Sasa mama umesikia. Njoo hapa. Nimesikia. Sasa mimi hata salamu hata hanisalimi, sijui imekuwa nini, sijui nilimkosea nini, ni ile tu hata akinisalimia ni kujiforce. Sasa hii maneno yake ndio sasa imetuchangaza sisi. Si ni hiyo mama. Sasa baba sijui nini inamsumbua hata kidogo. Mm. Na pini, hiyo kitu sijaona ikiwa mzuri kwake. Oh, ni Charles. Hata nimekutana na yeye tu pale akitoka nikajaribu kumongelesha amekataa kuniongelesha. Sijui mama umemkosea ama Ivy ama dad ama mimi ndio nimemkosea. Ah, hakuna mtu amemkosea. Ninyi wanawake, hebu mbona udaku? Hebu toka pia maneno. Muacheni Charles peke yake. Shughulikeni na kwenu. Sasa kwanza wewe. Nataka uje jikoni wadalie watu chai. Kisha baadaye tayarisha supper. Na kuna kitu moja nataka ujue. Hii wakati mwingine nilikuacha hapo, nikakwambia upike chai, uliacha chai na mwagika. Sijui maombi, sijui mawibo, sijui nini. Hiyo maombi yako, wacha leo hiyo chai mwagike, ndio utajuta. Nitapika chai nikiombea. Sasa hii maombi yako inakupeleka wapi kama uombea hii familia? Na sijui hata sidhani kama unaombea huyo mwenzako. Nakwambia mama, chai nitapika nikiombea. Hata uombea hii mwagike ujio utajuta. Father, in the name of Jesus Christ, I rebuke every evil. Kama nikanyaga. Hebu ona huyu. Sasa daktari, nani ameniita? Mimi ndio nikupigia simu. Oh, ni wewe amenipigia simu. Yeah. Unaitwa nani? Naitwa Charles. Charles. Yeah. Ni nini kinaendelea hapa? Okay. Kwa nini huyu yuko hospitali? Ngoja, taelezea kwa ufupi. Jana, nikiwa kwa shughuli zangu. Pale kando ya barabara. Nikapata msichana amelala hapo. Amezimia. Alikuwa ananuka pombe. Ti pombe? Yeah. Ulikuwa umempatia pombe? Nilimpata hapo. Amelewa. Akiwa amelewa. Na amelala amezidi. Wewe mtoto akikunywa pombe ulikuwa unafanya nini? Si nilikuwa kwa nyumba nikikupikia. Wewe ukampigia simu ujue kama amelewa. Sasa nitajuaje kwa simu? Si tuliongea na yeye vizuri. Endelea. Kama good Samaritan, nikambeba, nikamleta hospitali. Kumleta hospitali, alikuwa unconscious. Nilikuja leo asubuhi nikamwangalia. Nikamwambia nitarudi. Ndio kurudi nikapata amejisikia. Nikaitisha namba akanipatia baba yake. Of which ni wewe. Ndio nikakupigia. Are you sure si wewe ulikuwa umempatia pombe unamleta hospitali? Nimesema ni nani alileta huyu msichana hapa? Huyo ni Eli. Mr. Charles ni alimleta hapa hospitalini. Can I trust you? Okay, kwa hivyo nilikosea kusaidia. Ni sawa, nimeona ni ulifanya kazi nzuri. Asante sana. Alitoka na uchungu. Wakati alirudi kwetu kwangu tena, alikuja akaniambia she was pregnant. Nilimfukuza vibaya. What? You mean you raped her then you chased her away? That's serious. Sikum rape. Understand me. Ilikuwa tu ni vile ningefanya. What could I have done? Alikata. Oh, msichana wako nimempima na nimekuja kuona kuwa ako mjamzito. Kwani amebeba mizigo? Hapana, namaanisha kuwa ako na mimba. Ati mimba? Ati ako na nini? Ako na mimba. Sisi ako na mimba. Amuka haraka. Amuka haraka. Achana na mgonjwa. Na achana na mimba. Ni mtoto wetu, nyamaza wewe. Na ni mgonjwa. Amuka haraka. Amuka. Achana na yeye. Mimba ametoa wapi? Ama ni yako? Baba Cynthia, tafadhali. Mtu condition yake si ya kupigiwa makelele. Si ya kupigiwa makelele kwa nini? Ni support ya wazazi. Wa support ya wazazi kwani si tuwaambia tafuta mimba. Si amuka. Mwambie amuka haraka. Hapana. Amuka haraka. Kupigia mgonjwa. Amuka haraka. Si mimi. Nitaita security. Ita kwa security mtoto ni wetu, hakuna mahali utatupeleka. Ni wenyu. Wewe Cynthia. Lakini unafaa ufai kumshika shika hivyo. Cynthia. Mgonjwa. Amuka haraka. Cynthia. Is this your dad? Na huyu ni mama. Mlikuwa mnakunywa pombe na nani? Mlikuwa mnakunywa na huyu? Angalia vile kanaangalia na huruma. Siwezi kuhurumia wewe. Sindwe kabisa. Kaangalie. Mlikuwa mnakunywa pombe na nani? Hakuongeleza Cynthia. Mlikuwa mnakunywa pombe na nani? Hebu ongea na huyu. Sasa huyu hutaongea sasa Cynthia. Hivyo ndio tumekulia, hautaongeleza babako? Mlikuwa mnakunywa na huyu? Please, unaweza tumia tone. Hata pombe sio shida. Ni mimba. Mimba ni ya nani? Ati mimba.
Ni ya nani? Hamfai kumpigia kelele. Wewe nyamaza, wewe daktari nyamaza, mtoto ni wetu. Umesoma yako na usirige sana ati umesoma. Huyu mtoto mimi ndo nilis. Ni wewe ulinisaidia. Hebu nyamaza, huyu mtoto ni wangu na hutaniambia vile nitafanya. Wewe Cynthia. Kwa hivyo what you have been doing ni kukunywa, mkicheza cheza na mavijana, si ndio? Unaona, ile tabia ulikuwa nayo wakati ulikuwa msichana, ndio hii. Mimi nilikuwa na tabia kama hizi. Na kuambia hivi. Usirudi kwetu, unasikia? Usahau uko na wazazi. Mimi kwanza hata sikujua gari umefanya babako akumbuke kile nilikuwa nafanya nikiwa shule. Usiniongelee. Usahau uko na wazazi, unasikia? Vile ulimuokota kwa barabara, mjue penye mtampeleka. Mtana mpelekane na huko. Sindwa kabisa. Ona. Unalia nini? Sasa ataenda wapi? Mpatie dawa muweke hiyo machozi hapo. Ataenda wapi? Kwenda wewe. Tumekauka sana hatuna maji. Mimi hii unatuonyesha. Wewe Good Samaritan. Hiyo mimba juu pia inaweza kuwa ya Good Samaritan, msaidie. Chukue. Akaangalie. Baba Cynthia. Atataka. Mr. Charles, sasa tutamsaidia huyu mgonjwa vipi? Hai. Ni sawa, if you insist we should go. Wacha basi nimalizie kwanza hii. Sawa. Lakini chunga kukunywa sana tena, usishindwe kuongea. It's the African taste. It's okay. Let's do it and just leave. Let's make that step. Karibuni hapa kwa baba na mama Cynthia. Sisi ndio wazazi wa Cynthia. Asante. Hapa ndio kwao. Nyinyi mnaitwa nani? Naitwa Yvonne. Yvonne wa Yvonne chaka chaka. Hapana. Nani? Yvonne Mboi. Ah, na huyu mwingine anaitwa nani? Anaitwa Vicky, ama Victor John. Ati Victor John. But watu wengine ni wajinga sana. Jina ya mzungu na sasa huyu ni mzungu wa kwapa. Angalia vile ni mweusi na anajiita ati Victor John. Mnafaa mnasema jina yako ya Kiafrika si Victor John. John ni nani? The Baptist. Ndio jina lako. Achana huyo. Mimi ni Natasha Wanjiro. Natasha Wanjiro. Mhm. Ukutoka wapi? Kiambu. Kiambu wapi? Kahuho. Oh, wewe ni wa Kahuho? Oh. Kwa hivyo wewe ni wa hapa hapa kwetu Kiambu. Oh. Sasa karibuni sana. Na huyo ni brother yake Cynthia. Asante. Ijapokuwa natumianga bagi. Mzee lazima kuambia kila mtu. Bagi system. Sasa mnataka nini? Tumekuja kuomba msamaha. Msamaha ya nini? Ata explain. Ata explain. Nini unatingiza kichwa wewe? Victor ongea. Ongea. Sasa kinyo kimemuleta ni hii. Anafanya, unaona vile wanafanya? Kijana haunanga mdomo. Kona. Tunakuja kuomba msamaha. Juu ile mimba Cynthia yako nayo ni ya Victor. Hebu rudia tena. Kuna mahali sijafika vizuri. Hebu rudia tena. Ndio nilikuwa nasema ile mimba Cynthia yako nayo ni ya Victor. Ni ya huyo kijana. Kuja hapa. Kijana. Kumbe ni wewe umemtia mimba, si ndio? Hiyo mimba. Ana hisi imejenda ngoka kabisa ngoka. Unajua kile kinakikasirisha? Ni pole mama. Mimba ya nyani ya gorila, gorila kama hii. Okay, naona mwa Filipo wa sai. Sai nasikia vizuri. Wow, thank God. Una hata unaweza smile. I know. By the way, did your dad came to see you? No, I even don't know what they want to do. By the way, niliona ako very rude. Yeah, anakuanga mkali hivyo. So, uliamuaje? Maybe, naona tu I'll just go to the streets, nijue what to do. Na mtoto asikujalisha na jole na mtreat. Namaanisha nini go to the street? I want to depend on myself. You have to keep in mind that you are pregnant. And so? What I want to say ni kwamba, nimejitolea kukusaidia. I want to go with you to my place. Azi, no.
Eh? Sasa kwa nini unakata? Kwako? Yeah, kwetu. I still live with my parents. No. Mwaso, you have your parents. I can't come to that place. No. Okay. You be rest assured that kila kitu itakuwa poa. And I want to help. I just want to help. I know. Mr. Kikuwa mziko kwako. Hey. Nimekuwa nawe since the beginning. No, I can't go. Ona. Nimekuwa nawe since the beginning. Ungekuwa mziko. Ningekuacha from the beginning. But since niliamua kuchukua hiyo mzigo na ni kama yangu. You know I'm also human na na feel uchungu sana. So please. No, I'm please, not coming please, with you. Please. Unajua soon mtoto wako atazaliwa. Yeah, you that see? Is 9 months from now. Yeah. I have sorted myself out. Oh, please. Please. Please, please. I just want help. And I just want to I want to go there. That a yes? And give me a smile. It's a yes. And you have a nice smile. Thank you. Anakaa mwenye natuziaga bangi na pale chini. Kaka ru sister, kutana. Kocha mzee, kocha mzee. Ulikuwa unampea mimba na tumesema tunakuwa umesema ni anani nugu kama hii ndio inapatia Cindy mimba angalia na kwa nini hata hujakata hii na inajileta waiona fisi kijileta kwenye imekula buzi tayari lakini yemeona uko na bahati sana niliokoka rasi sande wewe poleni ilikuwa tu ni makosa lakini ni makosa imefanyika sasa kaudu nikuje niombe msamaha Sura baya kama baiskeli. Umekuja kuomba msamaha, si ndio? Eh. Huyo Cynthia tumekupatia, unasikia? Tumekupatia free of charge. Unasikia? Nini? Hatumtaki na hatutaki dawa. Tulia. Nini unatetemeka hapo mapua na midomo? Sura baya kama baiskeli. Pole, pole. Pole nini? Samahani. Huyu yu kijana. Tumpatie huyo Cynthia. Ah, chukua hatumtaki. Hatumtaki. Hadisitano. Eh? Ya masa wewe. Oh. Nafikiria wewe umetia wasichana wangapi mimba hapa? Sikumbuki lakini ni wawili. Wawili. Mm. Ya masa. Chunga sana. Hebu tokeni hapa. Tokeni. Na ako wapi? Si ndiye mwenye. Tumemtafuta mpaka kila mahali hatujampata. Tukafikia labda kwa kwao. Hapa ndio mnataka Red Cross sasa waonyeshe. Sasa so, unajua wewe ndio mzazi wake. Mimi ndiye mzazi wake. Wa msichana mwenye amedungwa mimba. Tokeni! Tokeni haraka! Tokeni! Okay, si mimi niache ubadilishe. Just wait for me out there. I'm coming. Okay, don't I deserve a hug? Of course you do. Oh, man. Oh, I'm coming. Waiting. Charles? Yeah? I'm ready. You're done? Yes. Wow. How do I look? Hey, baby, you look beautiful. Oh, thank you. Hey, baby, ni nguo za hospitali ndio nakuzinyelea. Ninafanya ukae mzee. Eh, nizo. Wow. Sasa ni ready. Hizi nguo zao. So, I'm now ready. Okay. You can leave. Thank you. Mimi ndio napenda usindie sasa. Ah. Si leo mimi niko kwa benda. Thank you. You can go. And you go hungry? Mhm. Let up a little hula. Shall we? Pleasure is mine. You are saying dear VP? Tumekuja kuangalia mgonjwa alikuwa kwa ndo Cynthia. Ai, kwani mmemtransfer? The bed is empty. What is happening? Amepata nafuu na nimempea ruhusa aende nyumbani. Ameondoka lini? Leo hii. Leo hii? Saa ngapi? Asubuhi. Amechukuliwa na nani? Rafiki yake. Ha, rafiki yake? Wa kike ama wa kiume? Wa kiume. Na ameacha nambari zao ama unajua mahali walikoenda? Wazazi wake walimkataa. Akatoka na rafiki yake. Kuna swali lingine? Sawa, Dr. Asante.
Na msikae hapa sana, kuna mgonjwa mwingine anaingia. But doc. Guys, msikie hiyo story. Na tulikuambia Victor, we told please. You. Sasa ona vile ambavyo kuko sasa. No, tufanye. Wacha tutafute solution. Tumtafute. Where and how? Tuanze wapi? Tumalize wapi? I'm also confused.